Elimu. Elimu ni mojawapo ya nguzo na saha za uadilifu maishani. Mwaka wa 1928, mwaka ambapo Mandela alikuja kuonekana, hadi hivi majuzi ambapo elimu ulianza kuondokea. Hayo yalijiri baada ya basi la Maka kuvamiwa na watu wasiojulikana katika eneo la Arabia, huku miongoni wa walioathiriwa ikiwemo ni walimu. Tangu siku hiyo walimu walikataa kutorudi makao yao ya kazini, huku wakihofia hali ya usalama. Niko hapa katika shule ya MSS, shule ambapo wengi wanafunzi waliofanya mtihani wao kitaifa KCSE mwaka jana walipata alama ya A hasa, na mmoja kutoka shule ya upili ya serikali alipata alama ya A na kuwashangaza wengine. Kando na elimu kuzorota, swali ibukani, je, ni lini elimu itaimarika maeneo hili? Kutafuta majibu kwa haya maswali, nilidai kukita kambi mpaka mji la Lamu, mji ambapo vita vya ukabila vilienea tangu jadi hadi hivi majuzi, ambapo miongoni wa walioathiriwa ikiwemo ni wazee, wanawake na watoto. Swali zilizoibuka ni je, ni nani aliyekuwa akiendeleza huo propaganda? Na je, ni wenyeji wa Mandela watakuwa wataacha vita vya ukabila na kufikiria mustakbali ya wana wao? Muhammad Ali, makala ya Jitotevu, KTN Leo.